Msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mali Zangu Ni Siri Yangu. Basi majira saa 9 za mchana nilifika Rujewa. Ila kitu cha kushangaza katika eneo lile la nyumbani, nilikuta pamebomolewa na pamejengwa guest house. Nilipouliza niliambiwa mama yangu mkubwa ndo aliyekuja kuuza. Kiukweli nilijikuta naishiwa nguvu. Maana safari yote kurudi Rujewa nilijua naenda kukaa kwenye nyumba yetu. Ila ndo hivyo palikuwa pameuzwa. Basi ilibidi kwanza niende kwa mama Ima karibia na pale pale ambapo guest house ile ilikuwa imejengwa. Baada ya kufika, mama Ima alinipokea vizuri kabisa na siku hiyo nililala pale kwake na kukarimiwa vizuri tu. Sasa mwanangu Vasco, kwa nini umesema muondoka kwa mama yako mkubwa bila kuaga? Huoni kama umefanya vibaya? Hilo lilikuwa ni swali ambalo mama Ima aliniuliza. Baada ya kumwambia kwamba mimi kule yao nimetoroka. Basi ilibidi nianze kumsimulia mama Ima yale mateso na manyanyaso ambayo mimi nilikuwa nayapitia kule mpaka kunifanya mimi nitoroke. Ila kitu pekee ambacho sikusimulia ni zile pesa shilingi 30,000 ambazo nilikuwa nimetoroka nazo. Basi mama Ima aliishia kunipa pole na aliniahidi kwamba nitakaa pale kwake. Ni kweli wiki za mwanzoni mama Ima alinichukulia kama mtoto wake na kunijali kama anavyojali kina Ima. Ila kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilianza kuona mabadiliko, maana kunigombeza bila sababu kulianza na kazi nyingi nilijikuta napewa mimi. Yaani nilianza kupewa makazi, nilijikuta mpaka ule muda wa mimi kufanya vibarua sipati tena. Basi baada ya miezi kama 5 kupita, mama Ima baada ya kuona ni kama nimekuwa mzigo pale nyumbani, kwanza ilibidi ampigie mama yangu mkubwa wa Igawa kumpa umbea kwamba mimi nakaa kwake. Maana wawili hao walikuwa ni wanafahamiana vizuri tu. Bahati mbaya inaonekana katika mazungumzo yao, mama yangu mkubwa alimwambia mama Ima kwamba mimi nilitoroka na pesa zake kule Igawa. Maana nakumbuka siku hiyo nikiwa nimetoka kutwanga mpunga kibaruani, nilifika pale nyumbani na nilipoingia chumbani kwangu ninakolala, nilikuta kila kitu changu kimetupwa hovyo hovyo, kuonesha kwamba kuna kitu kilikuwa kinatafutwa kule chumbani. Japo kwa muda huo sikuelewa ni kitu gani kilikuwa kinatafutwa. Maana nilipoangalia pesa zangu ninapozifichaga niliona zipo. Na nakumbuka katika ile 30,000 ambayo nilikuwa nimeiba kule Igawa, ni shilingi 20,000 ilikuwa imebakia, ambapo noti hizo mbili za shilingi 10,000 nilikuwa nimezikunja vyema na kuzitunza kwenye ganda la kiberiti ambapo ingekuwa ngumu mtu kugundua. Basi baada ya kuona hali ile chumbani kwangu wala sikupata hofu yoyote. Nilijua tu atakuwa ni Ima. Maana Ima alikuwa na tabia ya ukorofi ukorofi na ukichukulia alikuwa amenizidi umri miaka kama 2 hivi. Vasco, ebu niambie kipindi kile wakati unatoroka Igawa, hakuna kitu chochote ulichomuibia mama yako kweli? Basi baada ya mimi kutoka kule chumbani nilienda moja kwa moja jikoni. Nilipoingia tu, hilo lilikuwa ni swali la mama Ima alilonipokea nalo. Hamna mama, mimi sikuchukua chochote. Nilijibu huku nikiwa nimeanza kupata hofu. Una uhakika hukuiba chochote kile? Na kama ni hivyo, nauli za kuja mpaka huku wewe ulizitolea wapi? Mama Ima alizidi kuuliza maswali. Mpaka hapo nilianza kuhisi kwamba mama Ima kagundua kwamba mimi nina pesa ndani. Na niligundua kwamba yeye ndo alikuwa anakagua kule chumbani kwangu. Ila kitu ambacho sikushtuka ni kwamba tayari ashawasiliana na mama yangu mkubwa. Basi mwanaume nilibisha mpaka mwisho kwamba mimi sikuchukua chochote. Siku hiyo ilipita huku nikiwa namuona mama Ima ananiangalia jicho baya mno. Ikiwa ni siku nyingine mida ya saa 8 za mchana, mimi nilikuwa nimetulia chumbani huku nikiwa najiwazia mawazo kibao. Maana hata pale kwa mama Ima nilikuwa nimeanza kupaona pamoto kutokana na manyanyaso ambayo nilikuwa nimeanza kuyapata. Ila nikiwa kule chumbani mchana ile, nilisikia nje ni kama kuna mtu anakaribishwa kwa kuchangamkiwa, na ile sauti ya mgeni yule ilikuwa sio ngeni masikioni mwangu. Basi ilibidi nitoke chumbani kwangu niende mpaka kwenye mlango wa nyumba kubwa ambayo ilikuwa ina vyumba vingi vingi, miongoni ikiwa ni chumba changu. Nilipochungulia mlangoni sikuamini macho yangu. Nilimuona mama mkubwa akiwa anakumbatiana na mama Ima huku akiwa anapeana salamu za hapa na pale. Moja kwa moja hapo akili ndo ilinijia kwamba huenda mama mkubwa tayari alipewa taarifa kwamba mimi nipo pale. Na kweli nikiwa nawaza hivyo, pale mlangoni mara nilisikia jina langu linatajwa pale nje. Vipi huyo Vasco mwenyewe yupo kweli au ndo kaenda kwenye vibarua? Hilo ni swali ambalo nilisikia mama yangu mkubwa akimuuliza mama Ima. Oh, huyo mtu ni kama alikuwemo humo ndani. Karibu ndani kwanza shoga yangu. Hayo ni maneno ambayo mama Ima alijibu. Baada ya hapo, nilianza kusikia sauti kubwa ya mama Ima ikiwa inaniita.
Kwa kuwa nilikuwa nishajua kwamba mamkubwa kaja huku Rujewa kwa ajili yangu, kiukweli sikutaka kujiuliza mara mbili mbili. Haraka haraka niliingia chumbani kwangu. Kitu cha kwanza, nilibeba ganda la kiberiti ambalo lilikuwa na pesa zangu, na nilichukua na pesa zingine ambazo nilikuwa nafanyia vibarua, ambazo zilikuwa kama shilingi 6,000. Baada ya hapo, nilivaa na sweta langu moja ambalo nilikuwa nalikubali mno kutokana na kwamba lilikuwa lina picha ya John Cena. Kipindi hicho tulikuwa tunapenda kumuita Commando John. Bahati mbaya nikiwa kule chumbani, tayari pale sebuleni mama Ima alikuwa kaingia na mama yangu mkubwa. Na kule chumbani kwangu kulikuwa hakuna dirisha, labda kwamba nitatokea kwenye dirisha, na ili kutoka nje ilikuwa ni lazima nipite pale sebuleni. Basi mama Ima akiwa anaendelea kuniita huko, sauti yake ikiwa inasogea chumbani kwangu, kijana wa watu nilitoka kama mshale wa Kimasai kule chumbani. Yani pale sebuleni nilipita kama upepo na kutoka nje. We Vasco, wewe Vasco, simama Vasco, nikiwa nachochea mbio. Hizo ni sauti ambazo nilisikia mama Ima na mama mkubwa wakiita kwa nyuma. Ila mimi sikutaka kusikia hayo mambo kwa sababu nilikuwa namjua mama mkubwa alivyo na roho mbaya. Bahati mbaya muda ule mimi nakimbia, Ima naye ndo alikuwa anafika pale nyumbani akiwa anatokea shuleni. Maana kipindi hicho alikuwa kidato cha pili. Ima baba, ebu mkamate Vasco yule haraka sana, kaiba mboga. Nikiwa naendelea kuchochea mbio, hayo ni maelezo ambayo nilisikia mama Ima akimwambia mwanaye. Na kwa namna ambavyo Ima alikuwa anapenda sifa na alikuwa na kimbelembele changanya ukorofi, Ima naye alijaa kichwa na kutua begi chini. Kiukweli nilijikuta nakimbia huku nalia, maana nilikuwa najua nikikamatwa nitapigwa kipigo cha kila rangi. Na kutokana na mbio za Ima, nilijua muda wowote naenda kukamatwa. Nilikimbia kadri ya uwezo wangu, ila juhudi zangu za kukimbia ziligonga mwamba. Maana Ima alinikamata na kuanza kuniwasha makofi huku akinivuta kwamba niende kwa mama yake. We mjinga, unaiba mboga? Unafikiri hapa ni kwa baba yako Ambokile, Mr. Mavibarua? Ebu twende huku. Ima akiwa ananiburuta chini huku nikiwa nalia, nilimsikia Ima akitamka maneno kumdhihaki marehemu baba yangu. Kiukweli sikuelewa hasira zimetoka wapi. Nilijikuta pale pale nasimama kwa hasira na kumng'ata Ima mkono. Baada hapo niliangaza pembeni, niliona bonge la kipande cha tofali. Bila kujali wala kujiuliza niliokota na kumuwasha nalo Ima kichwani. Baada ya kumtonga Ima na lile jiwe, damu ambazo niliona zinaruka kichwani kwa Ima zilinifanya nipagawe. Ila kutokana na utoto wangu hata sikujali hilo, nilikimbia huku nikimuacha Ima akipiga ukunga pale chini. Pale Rujewa kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Nasani, na yeye alikuwa anakaa na bibi yake. Baada ya mimi kukimbia kule, moja kwa moja nilikimbilia huko kwa kina Nasani. Baada ya kufika nilimchana kila kitu rafiki yangu, maana katika rafiki zangu ambao nilikuwa nawaamini, Nasani alikuwa ni namba moja. Japo bwana Nasani alikuwa ni mtu wa kujiripua, yani kufanya tukio lolote kwa ajili ya pesa, yeye alikuwa haoni noma. Na masuala ya udokozi, Nasani ndo alikuwa funga kazi. Vasco, kama una nauli kwa nini tusiende Chimala ndugu yangu? Maana Ibu aliniambia huko kuna mavibarua ya kutosha na pia wanalipa vizuri. Hayo yalikuwa ni miongoni mwa maneno matamu ambayo nilitamani mtu aniambie kwa kipindi kama kile ambacho mimi nilikuwa nipo kwenye shida kama zile. Basi kwa kuwa nilikuwa na pesa, nilimhakikishia Nasani kwamba hata siku hiyo hiyo tuondoke. Basi Nasani alisema inabidi kwanza amwage bibi yake kabla kuondoka. Ilibidi siku hiyo nishinde kwa kina Nasani mpaka usiku. Na kweli bibi yake Nasani alirudi, na kumbuka siku hiyo alipika viazi vitamu. Kwa hiyo wewe Nasani, unataka uniache bibi yako peke yake, wewe uende huko Chimala? Basi bibi Nasani, baada ya Nasani kumuaga kwamba asubuhi tunaenda Chimala, alianza kulalamika kweli kweli. Ila kabla Nasani hajaongea neno lolote jingine, mara kwa nje tulisikia mtu akipiga hodi, na kwa sauti ile nilijua kabisa yule ni mama Ima. Basi Nasani naye baada ya kugundua ni sauti ya mama Ima, ilibidi atoke haraka haraka nje ili kumuwahi bibi yake. Nasani, bora nimekukuta. Vipi, Vasco amekuja huku? Mama Ima aliuliza pale nje huku mimi na bibi yake Nasani tukiwa jikoni. Ah, Vasco kuna muda alipita, ila sijui ameenda wapi. Kwa kuwa Nasani nilikuwa nimemsimulia kila kitu, basi ilibidi adanganye. Da, huyu mtoto ni jambazi. Kwanza kamuibia mama yake pesa, alafu kamuumiza mwenzake. Muda huu Ima yupo hospitalini. Basi kwa kulalamika mama Ima baada ya kuambiwa vile aliongea. Baada bibi yake Nasani kusikia maongezi yale ya mama Ima na Nasani kule nje, ilibidi atoke. Mpaka hapo nilijua kimeumana. He, mama Ima, unavyosema Vasco kafanyaje? Maana yumo humo ndani, alafu nashangaa huyu Nasani naye anasema hayupo.
Nikiwa ndani nilisikia bibi yake na Sani pale nje akimwaga siri. Basi sikutaka kuchelewa. Kwenye lile jiko la bibi yake na Sani, bahati nzuri kulikuwa na dirisha upande wa nyuma. Yaani sekunde 10 nyingi nilichomoka kupitia dirishani. Baada ya hapo zilikuwa ni mbio za hatari. Kwa usiku huo sikujua nini kiliendelea. Baada ya kutoka pale nilienda kulala kwenye jumba bovu. Kulipokucha tu asubuhi nikiwa nimechafuka hovyo, nilienda kwa kina Nasani. Nikiwa kwa mbali nilimpigia Nasani miruzi na kweli baada ya dakika chache alikuja. Mimi na Nasani siku hiyo hiyo tulianza safari ya kuelekea Chimala, huku mimi nikiwa ndo bosi wa kutoa nauli. Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 6 kwa mara ya kwanza nilifika Chimala. Nikiwa na bwana Nasani na tulifika majira ya saa 10 za jioni. Baada ya kufika tu, tulianza kuzunguka kuulizia vibarua. Katika kuuliza uliza tulibahatika kupata kibarua cha kukata majani ya ng'ombe. Na uzuri wa hicho kibarua, sehemu ya kulala na kula ilikuwa ni pale pale kwa bosi, na mshahara kwa mwezi ulikuwa ni shilingi 7,000. Basi mimi na Nasani tulianza maisha mapya ndani ya Chimala, tukiwa tunaishi kwa ule bosi ambaye alikuwa na ng'ombe wa kutosha. Basi maisha yaliendelea huku tukiwa tunaishi vizuri muda wote na wenyeji wetu. Na sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa juhudi kweli kweli, mpaka bosi wetu alijikuta anatuongezea mshahara kutoka 7,000 mpaka 8,000 kwa juhudi ambazo tulikuwa tunamuoneshea. Tulifanya ile kazi miezi kama 8 hivi, na pesa ambazo tulikuwa tunapata kila mtu alikuwa anatunza kivyake. Nakumbuka mimi kipindi hicho nilikuwa nina akiba kama shilingi 50,000 ndani. Na kipindi hicho chote bwana Nasani ile tabia yake udokozi alikuwa hajawahi kuionyesha, ni kutokana tulivyokuwa tunaaminiana mimi na Nasani. Basi kila mtu alikuwa anajua pesa za mwenzake zinapofichwa. Siku zote huwezi jua kilichopo kichwani mwa mtu, na huwezi jua mtu anachokiwaza. Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 2, siku hiyo hali ya hewa ilikuwa ni ya mvua muda wote. Na siku hiyo Nasani yeye hakwenda kwenye majani kwa madai ya kwamba anaumwa. Bila kujua chochote, mimi nilimwambia Nasani yeye apumzike, kila kitu nitakifanya mimi. Kumbe Nasani yeye alikuwa ananichora tu na kuniona mpuuzi. Basi masaa yalizidi kwenda huku mimi nikiwa nazunguka kukata majani, na kipindi hicho angalau majani yalikuwa hayasumbui kupatikana. Basi mida ya saa 10 za jioni, baada mimi kukata majani, nilianza kuyasogeza na baisikeli pale nyumbani. Ila baada ya kumaliza ile kazi, nilipoingia chumbani tunakolalaga na Nasani, nilishangaa nguo za Nasani sizioni. Hata zile nguo zangu nzuri nzuri ambazo nilikuwa nimenunua kwa kipindi hicho, nazo sikuziona. Hapo machale yalinicheza. Moja kwa moja nilienda kwenye benki yangu ya kutunzia pesa. Nilijikuta kilio cha ghafla kwenye mji wa watu kinanijia baada ya kuona pale nilipokuwa natunza pesa papo patupu. Yaani sikukuta hata senti moja. Kikweli nililia kilio ambacho hakina mfano. Mpaka bosi alikuja kuniuliza nini shida. Hapo ilibidi nimuelezee. Basi nilipewa pole za hapa na pale kwamba nijikaze ndo maisha, na nilishauriwa nisiwe naamini rafiki wezi kama Nasani. Na bosi wangu alikuwa ananishauri na kunituliza huku akiwa hajakagua kama naye vitu vyake vipo salama. Hayakupita masaa hata mawili, kwa bosi nako kiliumana. Kumbe bwana Nasani hakuniibia mimi tu. Yaani alikuwa kaingia ndani kwa bosi, alikuwa kabeba deki ya TV pamoja na simu mbili ambazo zilikuwa zimewekwa chaji. Na kipindi hicho TV zilikuwa zinahesabika mjini. Yaani ukiwa na chogo basi wewe ni bosi mjini. Kutokana na wizi ule wa rafiki yangu, ilibidi kesi yote nibebe mimi, kwamba tulikuwa tumepangizana kufanya vile. Na ilipofika asubuhi tu, bosi wangu alinitia mgambo na kuniweka chini ya ulinzi. Basi siku hiyo nilipigwa vitisho visivyo na mfano. Na adhabu yangu ilikuwa ni kufanya kazi bure kwa bosi yule mpaka yeye atakaporidhika kwamba pesa yake ya kufidia imerudi. Kutokana na uoga ambao nilikuwa nao, nilikubaliana na ile adhabu. Basi hapo maisha mapya kwa upande wangu yalianza. Na awamu hii kazi ilikuwa nzito zaidi, kwa sababu mtu mmoja alikuwa kapungua. Nilifanya kazi pale kwa bosi miaka 3 mfululizo bure, mpaka kuna muda nilijikuta nimezoea ile hali na niliona ni sawa tu kwa vile nilikuwa nakula na kulala. Kipindi hicho nilikuwa nimefikisha miaka 17 na nilikuwa najitambua vizuri kabisa. Yaani kutokana na hali ile, nilifanya kazi pale kwa bosi miaka 3 mfululizo bure, mpaka kuna muda nilijikuta nimezoea ile hali na niliona ni sawa tu kwa vile nilikuwa nakula na kulala. Kipindi hicho nilikuwa nimefikisha miaka 17 na nilikuwa najitambua vizuri kabisa. Yaani kutokana na hali ile, nilianza kujiona kama na mimi ni moja ya ile familia ya bosi yule, japo nilikuwa silipwi. Basi baada ya hiyo miaka 3, bosi aliajiri kijana mwingine kukata majani, na mimi nilianza kumsaidia bosi kazi za shambani sasa. Maana alikuwa kaniamini na alikuwa ananikubali kama mtoto wake tu. Hapo walau nilijikuta naanza kupata hata muda wa kufanya vibarua vya hapa na pale kwa ajili ya kujipatia vipesa.
Maisha ya namna hiyo yaliendelea mpaka nilipotimiza miaka 19 nikiwa naishi kwa yule bosi. Na nilikuwa kipindi hicho chote nafanya kazi bila kulipwa hata shilingi moja. Basi nakumbuka ulikuwa ni mwezi kama wa 7 au wa 8 hivi. Bosi wangu alikuwa kauza magunia kama 10 hivi ya mpunga kwa mama mmoja hivi ambaye alikuwa ananunua mpunga kwa wakulima. Na mama huyo alikuwa kaahidi kuleta baadhi ya pesa jioni. Kwa kuwa mama huyo na bosi wangu walikuwa nafahamiana vema, basi bosi aliona sio shida. Ni kweli ilipofika jioni mama yule alituma kijana ambaye alikuwa anamsaidia kazi kuleta pesa ile pale nyumbani kwa bosi wangu. Na jioni ile nakumbuka nilikuwepo mimi tu pale nyumbani. Basi yule kijana ilibidi ile pesa aniachie akiwa anaamini mimi ni mtoto wa yule mzee. Na pesa ile ilikuwa ni shilingi 200,000 taslimu. Siku zote tamaa huaga ina nguvu kuliko kawaida. Haswa kwa mtu maskini na asiye nacho, ni rahisi mno kuingiwa na tamaa. Baada ya kupewa zile 200,000 nilijikuta naingia na tamaa ya ghafla pale pale. Yaani niliona zile pesa kama zinafaa kuwa zangu vile. Basi kichwani mwangu nilijikuta neno la liwalo na liwe linanijia. Bila hata kujiuliza niliingia na kubeba kibegi changu cha nguo. Chap kwa haraka nilitoka pale nyumbani bila hata kufunga ndani. Stendi ya kwanza ilikuwa ni kwenye barabara kuu. Jioni ile nakumbuka kulikuwa na magari ambayo yalikuwa yanatoka Mbeya yanaelekea Njombe, mengine Iringa. Mwanaume sikutaka hata kujiuliza maswali, nilipanda kosta bila kujua hata ninakoelekea. Ila katika ile kosta kulikuwa na siti moja ambayo ilikuwa ipo tupu. Na pembeni ya hiyo siti kuna mdada mzuri sijawahi ona, alikuwa kakaa pale. Nilijikuta naogopa kukaa kwenye ile siti kutokana na uzuri wa yule dada. Ila kitu kingine ambacho niliona hakipo sawa kwa mimi kukaa kwenye ile siti ni kwamba katika ile kosta kulikuwa na abiria kama 7 hivi. Nilikuta wamesimama huku ile siti ikiwa ipo tu pale. Kiukweli nilijiuliza maswali ambayo hayana majibu. Nilitamani kukaa ila niliona huenda pale haruhusiwi kukaa mtu. Maana wale waliosimama hawakuonesha hata dalili ya kushuka, labda kwamba wamesimama kisa wanashuka karibu. Tunaelekea kwenye mwanzo wenyewe wa mkasa kamili unaotengeneza jina la hadithi hii. Huku kote ni mwanzo tu. Ila usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon. Msomaji ni Maria Mwabasi. Nikutakie wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.